Majina naitwa Justin Tibajuka, ni mwanafunzi wa PhD. Nachukua PhD ya physics kutoka idara ya physics ndaki ya science tumizi na asilia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vile vile ni mwadhiri msaidizi katika idara hiyo ya physics. Katika maonyesho haya ya Sabasaba tulichowaletea hapa, mojawapo ya mengi ni hii tafiti ambayo inahusu tunaita multilayer selective solar absorber. Huu ni utando mdogo ambao tunaweka juu ya bomba, ambalo huu utando sasa unasaidia kufyonza jua. Tunaita ni selective solar absorber. Kwa hiyo ukiweza kuangalia hapa hivi, naweza kuonyesha utando mdogo na ile nani ilivyo kabisa kio kabla kijatumika, kinakuwa ni kawaida kama kio cha kawaida ambacho kinakuwa ni kina shine sana, yani kinang'aa sana. Lakini baada ya kuweka utando huu hapa hivi mdogo ambao unaoona ni wa blue, inaweza ikaisaidia sasa hiki kio ambacho kilikuwa mwanzoni kina reflect mwanga, basi kinaweza kikafyonza ule mwanga. Matumizi yake makubwa ya hiki utando mdogo ni kwa ajili ya kuzalishia umeme. Kwa hiyo tumezoea mara nyingi umeme tunazalisha kwa njia nyingine mbalimbali, ikiwemo kutumia gesi asilia, kutumia tunasema mafuta, maji. Lakini kwa Tanzania tunalo jua la kutosha. Kwa hiyo kwa kutumia utando huu mdogo unaweza ukaongeza tunasema efficiency au ufanisi wa kuweza kufyonza lile joto la jua. Kwa hiyo katika tafiti hii haka kautan tulitengeneza kwa kutumia madini ambayo ya aluminium, chromium na aluminium oxide. Sasa haya madini yameweza kutengeneza utando mdogo sana kwenye 300 nanometers, ni utando mdogo mno. Lakini ufanisi wake umeonekana kuwa mkubwa, na kwa asilimia 92 uweza kufyonza mwanga, lakini umeweza kuzuia ile tunasema emittance au kucheua kwa joto, kuonyesha kucheua kwa joto kwa asilimia 12, ambayo hii kwa kweli inatosha sana kwa ajili ya kuzalishia umeme kwa nishati ya jua, au tunasema umeme wa nishati ya jua kwa kutumia mionzi joto ya jua. Hizi crabs watu wengi sana wanakula, lakini wanakula hizi nyama za ndani. Sisi tunachokifanya tuna deal na hizi shells za nje ambazo wengi wanazidispose ama wanafanya nini, wanatupa kama waste. Tunazitumia hizi shell, tunachanganya na udongo ama we call it cowring, ambayo inatusaidia kutengeneza adsorbent. Adsorbent ambayo inatengenezwa kwa kutumia hizi marine waste ni nyeupe ambayo inaitwa metal organic framework. Sasa apart from hizi marine waste, at the same time tunatumia agricultural waste. Hizi waste ambazo zinatokana na nini? Na mabaki ya either fono ni mabaki ya korosho. Alafu haya ni mabaki ya zile mambegu ya parachichi. Hizi tunazitumia kutengeneza aina nyingine ya adsorbent ama kibebea gesi. Sasa mtu atajiuliza kwamba hichi kitabeba gesi? Yeah, it is true. Tunachokifanya kwa sasa hivi gesi tunaipaka kwenye mitungi ambayo ukiangalia mtungi strength yake ni kubwa sana. Na ndio maana ukuta mtungi mzito. Ile strength yake ni kwa sababu ya kuresist ile pressure kubwa ambayo wanaitumia kupaji ile gesi ndani. Na sisi tunachokifanya, hizi tutazipaki ndani ya mitungi. Hizi adsorbent ama tunasema vibebea gesi vina vitundu vidogo vidogo ama tunasema ni pores. Zile pores na tabia ya kuabsorb hizi gesi. Lakini tutaziabsorb kwa pressure ndogo, tofauti na mitungi yetu ambayo wanaipaki gesi kwa pressure kubwa. Na lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kureduce matumizi ya pressure kwenye kupaki gesi kwenye ile mitungi, ili kuweza kuepusha yale madhara ambayo currently yanatokana na ile pressure kwenye nini, kwenye gesi. Lakini at the same times, apart from reduce to pressure, tunataka at least reduce hata uzito wa ile mitungi. Unajua mitungi yetu kidogo ni mizito sana. Unakuta mtungi mzito, lakini kilichomo ndani unakuta ni amount yake ndogo, iweza kilo moja ama kilo mbili.